boy MK on the beat. Inadadalanyi ombi langu ni mjilinde, maisha yako ya mbeleni yako mikononi mwako. Ukiwa shuleni soma kwa bidii, yafumbe macho yako kwa vitu za dunia. Wakati wako wakule kutafika, utakuwa na maisha mema unayotaka. Mimba za mapema zimewafanya dada zetu wana teseka sana, kuacha shule na kuozwa mapema, wengine kufukuzwa kwa familia, wengine kujitoa hata kitanzi, wengine kuaga dunia wajifunguapo. Ombi langu kwa kina dada ni mjilinde, ombi langu kwa kina dada ni mjikinge, ombi langu kwa kina dada ni mjilinde, ombi langu kwa kina dada ni mjikinge. Kinada mjilinde, kinada mjikinge, kinada mjilinde, kinadara mjilinde, kinadara mjikinge, kinadara mjilinde, kinadara mjilinde, kinadara mjikinge. Yani kuna vile jamii nzima tume step back, sahi tuna play blame game kila pahali. In the past family ilikuwa basic unit ya kuelimisha vijana about sex education. Swali langu ni where did we lax? Sahi mwalimu anasema jukumu ni la mzazi, mzazi anasema jukumu ni la mwalimu, kina dada wanasema jukumu ni la mashirika, mashirika nayo yanasema jukumu ni la vijana. Ili tulikomeshe, yapaswa tuje pamoja kuliangazia. Walimu, wazazi pamoja na vijana, mashirika ya jamii na jamii nzima, tuelewane kimawazo na kivitendo. Janga hili tutaliporomosha. Ombi langu kwa kina dada ni mjilinde, ombi langu kwa kina dada ni mjikinge, ombi langu kwa kina dada ni mjilinde, ombi langu kwa kina dada ni mjikinge. Kina dada mjilinde, kina dada mjikinge, kina dada mjilinde, kina dada mjikinge, kina dada mjilinde, kina dada mjikinge, kina dada mjilinde, kina dada mjikinge. Hamen mungosi onana.